kusimulia hadithi zao kwenye ujana wetu zilitusaidia. Hadithi za maadili, mila na desturi pia zilitusizi zikatuongoza tusipotee njia. Ukweli wa dunia, uovu ulimwengu unavyochanganya watoto, wazee na vijana. Leo tunajionea ulimwengu si kama wajana, mengi yanatokea hasi mpaka na chanya. Uzinifu, chafu, shenzi, tabia mbaya, unyongo wa maadili vyatawanyika vibaya. Uzinifu, chafu, shenzi, tabia mbaya, unyongo wa maadili vyatawanyika vibaya. Wambiliki awashikiki kila kukita pale mtaani ni mikiki mikiki. Swali, tunawalea vipi? Tunawakuza vipi? Kwani tatizo ni lipi? Chanzo ni kipi? Mashirika makinika, jamii tuwajibike, vijana wapate suluhu la uhakika, la uhakika, la uhakika. If it takes a lifetime, I can wait for you. If it takes a life